Taji kesho Ijumaa tarehe 17 Azimio la Umoja watakuwa kaunti ya Kiambu, kaunti yake former president Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo mtazamaji, kesho tunatarajia kumuona Uhuru Kenyatta akiwa ameungana na Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja kwa rally ambayo itafanyika kesho ya People's Baraza huko kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, unafahamu kwamba kaunti ya Kiambu wamekuwa wakifanya maandamano recently wakisema kwamba wanalalamikia kuhusu hali gumu ya maisha, hata wa kufanya maandamano karibu na nyumbani kwake former president Uhuru Kenyatta, wakisema kwamba wanalalamikia kuhusu serikali ya Kenya Kwanza kuendelea kuwanyanyasa wa Kenya. Kwa hivyo kesho tutarajie kuona watu wengi mtazamaji wakijitokeza kwa mkutano wa Raila Odinga ambao utakuwa kaunti ya Kiambu kesho, lakini pia tutarajie kumuona rais ama former president Uhuru Kenyatta akihudhuria kwa sababu huko ni nyumbani kwake. Hii ni kaunti yake Uhuru Kenyatta ambayo imekuwa ikimuunga mkono Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tutakufahamisha zaidi. Cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa.